Hii ni Mbanasi ndani ya Tio TV. Mimi ni Salome Mlai na kuletea historia fupi ya maisha ya Padre wa Kwanza, Mzalendo Tanzania, Padre Celestine Kipanda. Historia hii imeandaliwa na Paul Kapu Mdemu akitoa masimulizi ya ndugu wa familia aitwaye Pero Celestine Kipanda wakati akihojiwa na mtangazaji Godfrey Mahonge. Padre Celestine Kipanda alizaliwa mwaka 1888 Kagunguli huko Ukerewe. Baba yake aliitwa Hernicus Makuyu na mama yake aliitwa Lucia Bituro, na wazazi wake hao wote wawili walikuwa ni kutokea ukoo wa Abagare au Mugabe ambao ni wenyeji wa Ukerewe. Padre Celestine alipokelewa seminarini kama mwanafunzi wa 26, akichelewa kujiunga mwezi Februari mwaka 1904. Alipadrishwa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1917 katika seminari kuu ya Mtakatifu Leo huko Rubia. Padri huyu alikuwa na jina lake lililofahamika sana kama Padre Kasisi. Wakati wao Wakerewe hufuta kidogo, yani Padre Kasisi. Tutaongelea mbele kidogo jina hili linatokana na nini. Alipokuwa seminarini aliwahiandika insha nzuri sana kwa mkuu wa wamisionari, na insha hii ilichapwa katika gazeti la wamisionari wazungu. Walipoisoma huko Ulaya walisema, angalia Mwafrika jinsi anavyoweza kuandika vizuri kabisa akiwa bado mseminaristi. Kazi zake za kitume alifanyia katika parokia ya Buhingo, Kagunguli, na baadaye akaanzisha parokia yeye mwenyewe iliyoitwa Itira katika jimbo la Bunda. Padre Celestine alifariki katika usiku wa mkesha wa Noeli tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 1953, na alizikwa katika makaburi ya parokia ya Kagunguli. Baba wa Padre Celestine, kabla ya kukiri imani ya Katoliki, alikuwa na wake wawili, na baada ya kukiri imani aliamua kumwacha mke mkubwa na kufunga ndoa na yule mdogo ambaye ndio mama wa Padre Celestine, akiwa mtoto pekee wa kiume katika familia. Baba wa Padre Celestine alibarikiwa kuwa na watoto wengi, lakini waliofikia umri mkubwa walikuwa ni watatu: Francisca Manzara, Celestine Kipanda na mdogo wao Maria. Katika masimulizi ya ndugu zake inasemekana kasoro kubwa ya Padre Celestine alikuwa mlemavu kidogo wa mkono wake, haukuwa sawa na mwingine. Kwa kuwa alikuwa mtoto pekee wa kiume katika familia, ndugu zake walipinga vikali mtoto huyu kuwa padre, lakini yeye alisema lazima awe padre kwa kuwa hata baba yake alimtwaa. Baada ya kurudi Ukerewe, aliwaambia lazima wajenge kanisa lao, na alipendekeza ujenzi huo ufanyike katika msitu uliokuwa na tembo, chui, nguruwe na wanyama wengine wengi. Waliogopa, ila yeye aliwaambia kama sisimizi kwa udogo wake anaweza kuingia katika mfupa na akanyonya nyama zake zote, kisha hata kuuhamisha mfupa huo, basi nasi tunaweza kuwa imara. Hii ni historia fupi ya maisha ya Padre wa Kwanza Mzalendo Tanzania, Padre Celestine Kipanda. Hii ni Imbanasi ndani ya Tio TV. Jina langu ni Salome Mlai. Agreement Hoteli ni hoteli nzuri iliyopo Njombe mjini. Ni hoteli nzuri inayowajali wateja. Ina vyumba vizuri na vya kisasa. Ina mazingira mazuri na yenye kuvutia.
Agreement Hotel inatoa huduma nyingi. Kuna usafiri mzuri. Ukumbi wa mikutano. Restaurant. Swimming pool, huduma ya internet, gym na huduma nyingine nyingi. Tunapatikana Njombe, mkabala na uwanja wa ndege wa Njombe. Karibu Agreement Hotel, tukuhudumie.